Ano ni fani mono. By the way, I'm so much disappointed. Okay, wamu na kidi aiche. Mono ni shoga. Na unati ndi amutuli. Anduba kwa kwa kuya. Ambu kwa kwa. Ukwete ya mkwenze nguwa. Utinda kwa watawe muganga kumbabu. Kuna ni wizini family. Kwa wizi satani we. Kumbabu siya. Kuna ucheta. Ukimbete ya nguku siya KFC. I'm past that. Nikati ya wana nguku nyi. Nikati ya wanandu membesa na ngamalea. Ipeti siene si ngali. Na siye male mbingi. Eka we yuba skinny. Ono na umba andika Facebook. WhatsApp kukuonze. Na we niwe mbenda. Unduli na siya nduka mbuye ya mbu. Ukuka utuma ndoni nyashaini. Umwete ya saasi opusi. Pa utuwete kwa muganga. May shame. Ona shame ya ele kuswalo we. We mundu useless mono. You ni wanina. Ona niwe na ni Facebook yu. Ngane na tuko maniku. Tuko manikuku yu. Umbuye ya ama kuyu kwa kungombe. Unikananga umboe. Ongwadi na ombuya na mayetako kwa ute moyiwe we moyiwa bwisho kabisa na nduko wanaume waimbaji mapasta na vijana ambao wanaibuka huyu msichana ako na mambo mingi na magonjwa mingi ndio maana unaona akimbizana na wanaume hivi amenikimbiza nimechoka na niita bebi ananipigia magoti nina chat choonze muitua noe choonze na nina amulere ni shei mkataa hapa rongai stage akapiga duru tulikuwa na ana mbithe watu wanajua story ya huyu msichana na ananiandika kila mahali ananiita shoga ananitukana maana nilikataa story zake amenibembeleza amenijaribu ameenda mpaka kwa prophet bahati baada namwambia achana na huyu ni mume wa wenyewe asikii hii ni ngombe ya wapi muitunda katete kono netako yipo usoku abwa ngulu wenka wendia muno fortune. We sense muno. Nduko wano siyo sensi. Uo kwa mana kumbabwi. Uno na umba andika status. Nina sikiri nisitu short sionde. Nandika kweka ngompe. Nandika kweka ya kwanza we. Nanduko wano siyo maisha maku. Na umena muno we. Na umena muno kabisa. Uo lika gimani. Ite kutulono wakona kipi. Na wali kakitowane kinene. Nina mani mtu nyawa kukukapika. Suwane wako wana kuindi.